Oh, Gwadi, nini zi pos pos? Eh? Balls, I need balls, red balls, black balls, I need balls. Ah! Bao bana! Bao bana! Bao bana! Bao bana! Dengia. Bao bana! Hapo Messi ungefanya. Unavile na imagine. Hmm? Hapo iko miliona tayari. Hapo. Ai! Ndio atafunguka akili. ¡Aquí hay un bio!
India. Oh, Quisha! Uraka Gali! Iga! Iga! Uraka Gali! Ndivona mimi nasidi wanafanya nini? Eh, ini nini sasa? Nini game? Amani fresh. Ni wewe tu wewe. Fresh! Hapo. Katika chunga. Dikai! Di! Wende mama. Banka. Maneka. Kyo tumeenda? Wewe. Inyadi. Kocha Diego anatafuta ball. But ni ati. Fica muito Goni. Passivo. Thank you.
Passive. ¡Ay!
Kwisha! Babu! Babu!